Chigamba shikulu echo. Wewe ni mtanswaza. Wewe wao. Wewe ni mufanana. Mbambi. Nana ako wewe fana mbambi. Yaba. Kani chenera mbuli. Mbaba. Nino tanda ya mwe. Mwe na wafumbo na wasubila. Nebaji za makazi zino. Bolozi vako saba umula. Amazi mamu kwano. Ako ganyweza nye chintu cha mwe. Utesi ganga na utwa. Utwa. Buleta no muzo kwe kwa. Fuma nyoma nyechi nizo magaruchi mkweke. Ogezeko manyechi musanyusa baby. Jogo kuna. Echi tibwa mwono kwa ya gala chiyamba. Fuma nyochi kume. Zenoyo wange kutusa za moka une webele lombidongo na yane singa. Mashallah.